تسجيلات 7 days. رقم الهاتف 07-200-66-191. Mombasa, Kenya. Mahaba, shukr shezon changu si haba, daraja ya baba si muhaba, baada ya mama ni baba. Baba ni nguzo ya reri, baba ni mvura ya deri, ishpendera kila khairi, moja hamonyi wereri. Sheri, fano wa baba misi meri, chikudu irawe musheri, fano wa baba misi meri. Nietunyezo mahaba, shkorshe zo changu si haba, daraja ya baba si muhaba, baada ya mama ni baba. Baba jidari ya numbani, baba mithari eni nani, shvara mila karka Qur'ani, tamti honda keliwani. Baba jidari ya numbani, baba mithari eni nani, shvara mila karka Qur'ani, tamti honda keliwani. Mahaba, shkor shezo changu si haba, daraja ya baba si muhaba, baada ya mama ni baba. Baba ndiye garabu itu, baba ndiye wahari witu, kutahichi wahari itu, esi shizo ni mujitu. Mama mbelezi tu ni furaha ningi kitu chisi mama mbelezi tu wala si hashti chintu nietu nyezo mahaba shkor shezo changu si haba daraja ya baba si muhaba baada ya mama ni baba. Mahaba, shkor shezo changu si haba, daraja ya baba si muhaba, baada ya mama ni baba. Baba na ye huba ye ghali, baba ntanayo mithari, baba ni zaidi ya mali, baba
tamrombera jarari baba na yehubaye gari baba ntana yo mithari baba ni zaidi ya mari baba tamrombera jarari Chonyezo mahapa Shkoro shezo ntrangu zihapa Naroja ya baba siwo haba Fata ya mama ni baba Produced by 7 days 7 days 7 days